Chief, kama wewe unajua katika eneo lako una wa Orma, una wa Ardei, una wa Iluana, una Wata, una Pokomo, mbona usiwatumikie wote kwa usawa? Mbona usiwatumikie wote kwa usawa? Tunapo wapendelea watu kwa sababu huko ndio tumetoka, hatutakuwa na amani katika eneo letu. Lakini mwananchi lazima aweze kusema tatizo letu hapa ni fulani, ili wazee wa nyumba kumi wamchukulie hatua na mtuambie kwa ukweli kwamba matatizo yetu ni fulani. Tusichukue mtu, tusimfuate mtu ambaye hana hatia, tukijua kwamba mtu ametoka mahali pengine anaishi kwetu kwa uzuri tumwache. Lakini yule anaishi kwa ubaya, anakata minazi, anakata maembe, anafanya nini, anadharau watu, na yeye si wa hapa, achukuliwe hatua.